Asante. Nje umuchimo geni. Evento senator. E family no yons. Sisi tumefika hapa kusudi kwa wapi na pole sana. Ndio wapi na pole ni familia. Kwa ndumanyete wakati kama huu. Wakati kama huu familia iko na uchungu sana. Kwa hivyo sisi kama wajumbe vile ulituambia Nairobi unajua tulisimama na wewe. Tulisimama kama kitu kimoja na tukakwambia siku ya leo sisi wote tulikuwa tunakuja hapa. Na kusema kweli umetuona tuko hapa. Ina sengenjo ya maskani novo mhulia tubwana soko kwa ilasi yetu. Kwa hivyo mchibu mgeni mwagima. Sisi tumefika hapa kusema pole na pole mingi. Ama nduwe itu bara abanya mira. Sisi tunataka kuwashukuru. Tunawashukuru kwa sababu ni ndeto mrembe. Na hili ndume nyite, muna abandi bakuwa nile. Chikula bono chachire kwa chire. Yo minduke mwoni nate wakaya. Inga, kemwoni ya wakini abanawa kata na wamura. Wangendo sili tayari kuita chikula jawa nga ninje gavana. Kumuti nyoyo nane kukuchimocha. Kwa hivyo, hawa wameendosi tayari naena uwaze chukula chiawa. Nyamira hii, yo mento, kuyomu deputy governor atuma, wato taingaka pindi ya kanarake. Kwa hivyo, kwa hivyo chukula 2013, umu ndukuru kunyari hivyo, nera nwari ngobisi. Emiaka ya ukuri, miaka kia ananenus, nero robisi. Wani miaka ya wawo tebike, aka ndaka kentuma itinka raki. Tebyo muhaka nyaribo, ama ange mitu pia hebu runge, obere kare kwenye mile miaka ikumi, aende jumbani ya subuhi. Ama nataka kuchasa na sisi, waja jaribu, tumunyorosa sambili ya subuhi, aende jumbani. Kwa hivyo, we are very clear, na nyamira hii this time, kutoto yukone nwa macheso tena. Kuna wengine wanafikiria, watakaa kwa maboardrooms, wakuja kuchagua watu hapa Nyamira. Kama ni wanaume asiri, waja kukuja hapa nyumbani watuambie, tuwanyorosa asubuhi na wafi baraka wao. Karua huo, Rebecca Thomas. Rebecca Thomas. Unajua, unajua sene tatuwa yako apole. Sene tatuwa yako apole, please. Sene tatuwa nasema, tumesikia kuna wanaume wengine, wako kwa maboardroom Nairobi, wanafikiria watakuja hapa Nyamira kuchagulia sisi viongozi. Wenye anafikiria atakaa kwa boardroom akuja kuchagulia watu wa Nyamira viongozi hapa, tutamnyorosa na hizo vibaraka zake mpaka Sangai. Kwa hivyo waambie, mkikutana waambie watu wa Nyamira wako jojo, wale wako kwa maboardroom tunawajua, na watu wako hapa wote wako na akili ya kutosha, na wanajua kila mtu na wanajua ni na kina nani, watapatia fiti waendelee kufanya kazi kwenda mbele. Hivyo ikatobeke nteke mumna hiyo mintuko musiateva hiyo mintu senetateva. Seneta amefanya kazi yake vizuri. Seneta na mimi kuja tuandisheki hapa, tupigwe picha sisi wote hapa, au kila mtu aone sisi tuko kitu kimoja na tutatembea pamoja mpaka siku ya mwisho.
Tumnaona? Sisi wote tunaenda kutembea, asante sana bwana seneta. Seneta unaambia je kwanaona bado kana kambi je kiao. Kwa itakuwa tena peni uja peni mbele. Namna hiyo tumalize maneno. Na unajua seneta, wacha nikwambie ukweli. Wacha nikwambie ukweli hapa. Wacha mimi ndani ngai kama nanyamia siku ya leo. Yaani seneta tu mwili wao maneno kabinga mni. Seneta osirenti hizo. Seneta kuamba nyamia account ngima. Ngabo hako jele kakare aina nyamia atakuika. Aina bita aina atakuika. Umtani wa soko. Umtani wa soko.
Nigo oendete kurigiriria Momogusi TV Enkoro Yomugusi.